ili kutupata kirahisi. Unaweza kuingia YouTube, baadaye uko search TNZ College, TNZ College. Baada ya kusearch katokea hapo, kenda nikagusa log hapo ina TNZ College. Baada ya kuigusa hiyo logo, ndani kuna video mbalimbali. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele all. Kila notification itakufikia. Unaweza kuingia playlist ukaziona hapo, au video dlight TNZ College. Leo tuko na loa yetu imekata upande wa ita. Hizo ita zinapatikana imekata kenda huku nda kuwasha loa yetu. Andika 100 lakini hapo ipo 0. Amekalia siti ya mwenye siti ile sio ya kwako. Lakini peni tunatoa moto. Sasa hiyo kwamba huyu sisi kwamba tupo, lakini itayetu pale ipo 0. Ukiongeza hapa inarudi kwenye 0. Basi ujue umeme kwenye ita yako haufiki. Hivyo basi unaweza kufungua ita ukairudishia au ukabadili ita. Hizi ita zinapatikana madukani ni shilingi 5,000 au mkono wote huu ni shilingi 15,000. TNZ College. The more you watch, the more you gain. Basi tunachokifanya hapo, nenda kuizima kwanza. Hapo nimefungua lakini imechomoa. Basi baada ya kufungua ndani tunaiona. Nikakuleta. Ndio tunaifungua. Mbona record? Nikata tunaichomoa. Naona. Kitu watu wanatuka bila kubwa sana. Hizi hatuzionaki. Kuna sehemu nje imekata alafu imeenda upande wa pili. Na hii ita unapoipima ita kama ita, iwe ita kwenye pasi, iwe ita ya hapa juu, iwe ita ya aina yoyote, yani kitu chochote ambacho kinazalisha joto. Unapopima hapo upande wa moto ambako ni hapa hizi waya mbili zinazoingia, lazima ilinki. Isipo linki, unajua moja kwa moja hiyo ita yako kuna sehemu ina hitilafu, imekata. Inaweza ikawa pasi, ikawa jiko la umeme lile, ikawa kitu chochote cha umeme ambacho kinatengeneza joto. Hata tukija kuongelea gani, hizi gani zetu vile vile ni mfumo wa ita humo ndani, japo aina za ita ziko tofautiana, ziko za aina mbalimbali. Tutapopata tu tutaonyesheni. Hivyo unavyoitengeneza hiyo utambue kupima ina ailinki. Hivyo kama hapa unaona imekata hapa, tunaivushia. Itabidi tuunganishe na hii. Na kwenye kuunganisha kwake na hii hata unganishia soda waya, maana huu ni umeme mkali ambao unatoka hapa. Umeme unaotengenezwa hapa ni mkali, soda waya inayeyuka. Hivyo tunaiweka hapo chini baada ya kuiunga ili tucheki. Je, tuonyesha mabadiliko yote? Tunaiwasha. Huku ipo kwenye 0 pale pale. Hata nikiongeza nikipunguza ipo kwenye 0, lakini inazunguka. Itabidi niangalie tena. Kwa nini ipo kwenye 0? Na wakati huo nimesha connect. Itabidi nifuatilie njia zangu hizi.
Ndio baada ya kucheck hapo fresh, naenda kuiwasha. Soma hiyo. Baada imeanza kupanda na huku unaiona imeanza kuwaka. Hiyo kuna mbao chini hapo, tutaizima ili isije kuunguza hiyo mbao. Wakati hiyo joto hapo limepatikana. Hivyo naenda kurudishia kisha naenda kutumia. Ni T and Z quality. The more you watch, the more you gain. Tasubiri kwa dakika kama ngapi ipoe. Na nikigusa hapo kuna kuungua. Hiyo ndio ita na inapofanya kazi ndio hivyo. Asante kwa nasi T and Z quality. Ndio kuivisha hiyo gamba. Kisha naenda kuipachika. Bigi. M-Pesa. Sikiliza basi 68 50 50 24. Iwe Bebe. Mwana weke M-Pesa. Tabeka. Baada ya kuweka hapo, naenda kufunika kamba. Baada ya kurudishia naenda kufunga nati kwanza hapo ili iwe imara. Na miguu yake ambao mkono wake unauzwa unapatikana hii. Na ita zake zinapatikana. Kuna ita unaifanyia kazi baada ya muda inachoka. Vizuri ukabadili tu. Na tatizo ile inapelekewa na kuanguka kwa mkono wa blower yetu.
Kinaanguka anguka ndio napeleka kukata. Ila kuungua kama kuungua haiwezekani. Hadi kiungua kuna vitu vinaungua huko ndani kwa kwenye mashine kubwa. Naenda kuitest. Tuweka hadi mwisho. Unaona? Na moshi unatoka kwenye ile ganda au moto unatoka. Ile ganda baada ya kukaa muda mfupi, moshi utakata au moto unapata. Kule pale. Tulia, tukiamua kushusha, tunashusha. Unashuka. Asante kwa kuwa nasi, College.